Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya chapati za naan, na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni maji ya kawaida kikombe kimoja, hamira vijiko viwili vya mezani, sukari vijiko viwili vya mezani. Tutakoroga vizuri, alafu tutafinika kwa muda wa dakika 10 ili hamira ipate kuumuka. Okay? Baada ya dakika 10 kama mnavyoona, hamira yetu imeumuka vizuri sana. Kwa hivyo sasa tunaweka chumvi nusu kijiko cha chai, maziwa ya unga vijiko viwili vya mezani, plain yogurt ama kwa jina lingine mtindi vijiko 4 vya mezani. Tutakoroga vizuri sana ili mchanganyiko uweze kuchanganyikana. Okay? Sasa tunaweka unga wa ngano vikombe 3. Tutakoroga vizuri kama hivi, alafu tutaanza kukanda polepole hadi unga wetu ukandike vizuri uwe mlaini. Na utachukua muda kama dakika 7 mpaka dakika 10 hivi ili kuweza kukanda hadi uwe laini. Na unga wetu upo tayari. Sasa nitaukata madonge 5 kama mnavyoona, alafu nitafanya nitasokota haya madonge kama hivi mnavyoona, kufanya shape ya mduara vizuri sana. Alafu nitachukua tray na nitapaka unga chini ili madonge yangu yasiweze kushika, ama kama itakuwa unatumia sinia chochote vile utaweka unga chini ili madonge yako yasishike. Kwa hivyo tutaendelea kutengeza yote hadi tumalize. Baada ya hapo tutayafunika tena na towel, tuyawache yapumzike kwa muda wa nusu saa. Sasa ni baada ya nusu saa, kama mnavyoona madonge yetu yamefura zaidi. Kwa hivyo sasa mahali utakaposukumia utapaka unga chini kidogo, alafu sasa utasukuma mduara wako mzuri. Usiwe mwembamba sana na pia usiwe mnono sana. Kwa hivyo utasukuma vizuri sana kama hivi mimi hapa ninavyosukuma, na mimi hapa nitapendelea mduara size hii. Hii ndio size nzuri, inapendeza kwa nani zako ziwe. Kwa sababu ikiwa nyembamba sana haitakuwa nzuri, na pia ikiwa nono sana pia haitakuwa nzuri. Hii shape mimi ninaosukuma, yani hii size ndio size nzuri sana kwa nani. Natakikana iwe kama hivi. Baada ya kumaliza kusukuma mduara wetu, kwa hivyo sasa tunaelekea jikoni kwenda kuchoma nani yetu ama chapati yetu. Okay? Sasa ni wakati wa kuchoma chapati zetu. Hakikisha chuma chako ama frampani yako kama utatumia iwe imeshika moto vizuri, na pia usipike na moto mwingi. Ukipika na moto mwingi ujue itaungua juu, ndani itakuwa haijaiva. Kwa hivyo ni vizuri sana upike na moto wa wastani na upike na chuma kizito. Itakuwa ni vizuri sana, chapati zako zitaiva vizuri kabisa. Chapati yetu tunaipenduza upande wa pili nako upate kuiva. Alafu tunaipinduza kama hivi ili ipate kuiva vizuri. Na chuma chako kikiwa kizito, chapati zako zinaiva vizuri sana. Na pia unga ukikandika kama wangu, chapati zinakuwa laini, yani kile unavyoikunja yani inakwenda tu yani, bila kukatika. Lakini kama unga wako hukukanda, hapa chapati mbona ingekuwa yakatika ukikunja, lakini yangu unkandika vizuri sana. Kwa hivyo kile unavyoipeleka inakwenda tu, haikatai. Kwa hivyo sasa tunaipinduza kwa vile hatuweki mafuta, hizi haziweki mafuta, ni vizuri uipenduze ili ipate kuiva vizuri na ili upate rangi nzuri ya kuvutia kama hii yangu.
Kwa hivyo sasa ipo tayari, tunaitoa. Sasa tunaweka chapati ya pili na tutaendelea polepole kuzipika zote hadi tumalize. Na kama nilivyosema, hakikisha moto wako usiwe mkali, upike na moto wa wastani, yani moto wa kiasi. Okay? Sasa tumemaliza kupika naan bread zetu ama chapati zetu. Kwa hivyo hapa juu tunazipaka siagi ama bata. Tunazipakia juu kama hivi ili kupata ladha nzuri zaidi. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yaani ziko laini vizuri. Na ladha yake, usimwambie mtu. Yaani hapa ni utamu kwenda mbele. Laini kabisa. Natumai mtazipenda sana hizi chapati zangu ama hizi naan bread zangu. Hasa hapa kama upo na nyama yako kavu ama maini yako ama mchuzi wako wa kuku, wow, yani inashuka kweli kweli. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.